tatizo linalowadhuru ndugu zetu ni moja. Tatizo linalowadhuru ndugu zetu ni hii system ya ujadida ambayo wanakwenda nayo, usalafia mpya ambao wako nao. Hili ndio tatizo linalowadhuru. Wallahi billahi tallahi, Qasim si mtu mbaya kama wanavyodhania wengi katika watu mundani. Wengi katika wanafunzi wetu, katika mitaa, katika hivi, huwa wanawachukulia hawa watu ni watu wabaya sana. Wallahi atoe Muhammad Mafuta. Hivyo tukiwa tuzungumza hivi mazungumzo hivyo, wala nikikusikilizisha kwamba huyu ndo Muhammad Mafuta azungumza hivyo, wala huwezi kuamini wewe kwamba ndo huyu anatukana kwenye mitandao sana, maana machafu. Wala hawako hivyo. Basi mitandao tu inakuza mambo. Wala watu hawako hivyo. Leo hii hivi ninakuja hapa msikitini, Sheikh Salim Barahiani ananitumia mimi kipande kimoja cha sauti ya Sheikh Qasim Mafuta, anamzungumza, ameulizwa swali kuhusu Dr. Islam wa Kenya. Ni watu wazuri, lakini system yao wanayokwenda nayo ya ujadida usalafi ya mpya, asiyeshirikiana nao hawamtaki, asiyeshirikiana nao ni muovu. System hii ndio inaoharibia kila kitu. System hiyo ndio inaoharibia kila kitu. Msikie Qasim Mafuta anazungumza wazi wazi kinagaubaga kwamba Dr. Islam si katika masalafi wala si katika watu wa sunna kabisa, anakata. Na haya hayajamkuta Dr. Islam peke yake, yalimewakuta washekhe wakubwa waliotangulia kabla yake kama kina Sheikh Ahmad Musallam na wengineo, maulama wakubwa waliopita, waliofanya kazi mpaka ulimwengu ukaelewa kwamba sunna ni kitu gani katika zama zao. Hawakusalimika na vinywa vya watu hawa. Si watu wabaya, ila ule mwenendo mpya wa kisalafi wanaoleta ukaharibu. Aminini msiamini, Sheikh Ahmad Musallam amefariki katika mwaka uliopita, nadhani mwaka 2020 amefariki, takriban kwenye miezi mwezi wa tano kitu kama hivi amefariki Sheikh Ahmad Musallam. Kifo cha Sheikh Ahmad Musallam katika mashekhe ambao walikitangaza ulimwenguni ni Sheikh Ali Al-Halabi rahimahullah, naye amekufa katika mwaka huo huo, lakini katika miezi ya mbele yake kidogo. Sheikh Ali Al-Halabi ni mwanafunzi wa Sheikh Albani rahimahullah, ni mwanafunzi wa Sheikh Albani. Alipokufa Sheikh Ahmad Musallam, akatoa salamu katika mtandao wake wa Twitter, imenifikia habari amekufa mwanachuoni mkubwa katika nchi ya Kenya, katika wanachuoni wa kisalafi. Akasema hivyo, yani wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, amekufa, Allah amrehemu, na hivi na hivi na hivi. Maulama wakubwa wanawazingatia mashekhe ni katika watu wa sunna, alhamdulillah, lakini hawa kwa sababu tu hawa mashekhe hawako katika mrengo wao, hawako katika chama chao, hawako katika kundi lao, hawakusalimika. Mashekhe wote wakawatoa katika sunna, mashekhe wote wakawatoa katika sunna, na hilo limewakuta mashekhe wengi hivi sasa. Sheikh Abu Hamza, Sheikh Abu Hamza yuko hai mpaka sasa. Sheikh Abu Hamza yuko katika mji wa Mombasa. Sheikh Abu Hamza amesoma kwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah, amesoma kwa Sheikh Ibn Baz, ikutoshe kwamba huyu ni mtu wa sunna, ikutoshe hiyo. Lakini pia hakusalimika. Sheikh Salim Barahiani yuko hai mpaka hivi sasa, pia hakusalimika. Kinachowadhuru ndugu zetu ni system waliojitengenezea, system ambayo imepelekea kila ambaye hashirikiani nao huyo amekuwa si katika watu wa sunna. Haya ni katika mambo yanayotuchukiza, tena yanatuchukiza sana. Na sisi tumepania, wallahi mimi nimepania na nimeazimia, na insha Allah nitalifanikisha hili mimi biidhnillahi alkarim. Hapa sasa hivi kwetu watu hawa wanafanya upumbavu, upumbavu hawa hapa kwetu hawa, hakuna wanaokusudia khairi katika hawa. Mtaona hapa pengine kesho, mimi leo nazungumza hivi, kesho mtaona mavespa yanapita hapo, wanakwenda kukusanyana msikitini hapo, utakuta wananisema kwa mabaya. Hawakusudi khairi wala hawadhani kwamba iko siku, la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Allah akaleta jambo kubwa baada ya mizozo hii yote inayotokea, huenda likatokezea jambo tukakaa karibu. Ehe, tutakuja vipi kukaa karibu mimi na wewe wakati wewe ushanitukana, ushanifanya hivi, ushanifanya hivi, ushanifanya hivi, mengine ni ya kweli, mengine ni ya uongo, utanitizama vipi wewe mimi, au mimi nitakutizama vipi wewe? Kuna baadhi ya watu wenye tabia za kinyama hapa katika miji yetu, hawayafikirii hayo lakini wanayafanya. Lakini wallahi billahi tallah, mimi nimeazimia, tena azma yangu ni akid, mimi nitakaa na hawa watu, nitakutana nao na hawa watu. Allahumma, kama imeshindikana basi kushirikiana kufanya da'wa pamoja, basi angalau ipite hishma ya sita malumano, angalau
kuwe na taratibu za kutaka kukosoana. Ikiwa mtu wa sunna na mtu wa sunna kakosea, labda mtu wa sunna kakosea jambo, basi angalau kuwe na system nzuri ya kumkosoa, kwa sababu hivi sasa imekuwa hali mbaya, hali mbaya, hali mbaya inachukiza. Juzi tu nimerushiwa katika simu yangu mimi, wakati nipo Dar es Salaam natoka Tanga na kuja huku, nimerushiwa katika simu yangu makorokoro, majibizano ya mashekhe wa kisalafu ahlu sunna wal jamaa wawili. Mmoja anaitwa Khamis Ame Abu Usama, yuko Dar es Salaam hapo Gongo la Mboto, maeneo yanaitwa wapi sijui hapo. Haya, na mwingine yupo Dar es Salaam hapo hapo anaitwa Dr. Khamis Imam. Wote ni mashekhe wa kisunna, wote ni mashekhe salaf. Ukiona wanavolumbana na ukiangalia hilo jambo wanalolumbana, unaweza ukasema kama ingelikuwa si mashekhe, ni watu wa kawaida tu, unaweza ukasema huyu kavuta bangi ya Jamaika, huyu kavuta bangi ya Marekani. Yaani maneno yanaruka makubwa yakupo anakuja. Kama ingelikuwa si mashekhe, basi ungesema da, jamaa huyu kavuta bangi kali kuliko huyu. Kwa maneno haya, huyu kavuta bangi kali kuliko huyu. Hama shekhe wanarushiana maneno. Khamis Ame ndo ana maneno ya kihuni ya kupwa na ya kuja. Hii hali yasikitisha, na umma wa ahlu sunna unastahiki kuonewa huruma katika hili. Nani atafanya kama hatukuchukua ujasiri wa kutaka kukutana na ndugu zetu? Si hawa wa hapa. Hapa hakuna hata mmoja anayejielewa, anayejifaa, angalau tukasema huu tunakaa naye, tuzungumza naye katika mambo kielimu, tuwajadiliana na mtu kielimu. Hapa hakuna, hapa Zanzibar hapa hamna hata mmoja. Waliobakia wote washafaa jezi tara, washafaa na mabomu wako hivi hapa kwetu hivi. Yani tukipishana humu wanatamani wanipige vichwa, wanatamani wanipige vichwa hapa kwetu. Kwa hivyo mwingine anaweza kusema basi siungi anza kukana hapa kwenu. Hapa kwetu hamna msomi, ni gurupu tu la genge la watu wenye jazba, wala hamna hata mmoja tunaweza tukakaa naye. Wako watu tunahisi tunaweza kukaa nao, hawa tukazungumza nao ikaeleweka. Allahumma, kama hatukufikia pahala kukaa tukafanya dawa pamoja mimi na wewe, kwamba wewe waniona mie sifai na mimi nakuona wewe hufai, basi angalau ifikie pahala wewe ukikosea kuwe kuna taratibu za mimi kukukosoa, na mimi nikikosea kuwe kuna taratibu, angalau hii aibu ipotee katika jamii ya ahlu sunna wal jamaa. Lakini aminini msiamini, wanaweza wakapatikana watu wakasema hapa kieleweki mpaka tutakufa hapa. Wanaweza wakapatikana watu wenye unyama huo, yani wanapenda hizi habari za kurembeleana maneno, kurembeleana maneno. Mimi nimesikitika sana hiyo juzi Muhammad Mafuta anazungumza maneno, utafikiri hapa ni Simba na Yanga. Mimi nimefanya muhadhara katika msikiti wa Tanga, muhadhara ambao umetanguliwa na kalima mbili nyuma, wa muhadhara mkubwa uliokuwa muhadhara wa barabara ya sita, ulikuwa ni muhadhara mmoja mkubwa sana, subhanallah, wala mimi sijawahi kufikiria wala kutegemea kama utakuwa hivyo. Ni msikiti mmoja yani msikiti wa wastani, nadhani kama msikiti wetu huu. Msikiti ulijaa ajabu, ajabu kabisa, mpaka nje msikiti ukajaa, wenyeji ikabidi watafute, wajua zile kuna TV za kama za sinema zile za kupiga ukutani, zile inaonyesha picha kubwa hivi, ilibidi ifanywe hivyo, watu wa nje ambao hawanioni ndani wanione kupitia kwenye ile TV. Ilikuwa ni mhadhara mmoja mkubwa sana. Kwenye mhadhara huu nilizungumza mambo mawili. Jambo la kwanza, sifa mbaya walizonazo baadhi ahlu sunna hivi sasa, nikataja kauli za wanaovioni. Na jambo la pili, kauli za wanaovioni wetu waliojieka mbali na mashekhe ambao wana mienendo mibaya katika ahlu sunna hivi sasa. Sasa katika wakati nazungumza Muhammad Mafuta kuhusu mhadhara huu, zama maneno aliyotumia haya, haya maneno peke yake yanaonyesha kwamba yani watu wamekalia ushabiki kweli kweli. Anasema nataka ni usikilize mhadhara kwa mara ya pili, ni usikilize vizuri. Nishasikilize kwa mara ya kwanza haujamtosha, anataka asikilize tena ili angalia anijibu wapi katika huo mhadhara, yani wapi pale hapa kujibiwa, papo tutajibu, hamna basi tutaacha. Kwanza hakuna, huwezi kujibu, usijihangaishe, usijisumbue, hilo la kwanza. Lakini la pili, anasema hii itakwenda hivi hivi, wewe una hoja zako na vitabu vyako utakaa kule, na sisi tuna hoja zetu tunakaa huku, tukutane uwanjani tupambane. Dini ndio inakwenda hivi, ndio ahlu sunna ndio tumefundishwa hivi kupambana. Ni hamjasoma kwenye usul sunna Imam Ahmad kwamba kuacha tanabu ni katika usulu sunna za ahlu sunna wal jamaa? Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi namdhamini pepo ya kati na kati, kati na kati ya pepo pale, pepo iko juu kati na kati chini,
kati na kati ya pepo na mdhamini mtu nyumba, nani atakayeacha majibizano majadiliano hata kama yuko haki? Majadiliano na ahlu sunna mwenzio, majibizano hivi hata kama kuna haki ya kufanya hivyo, ukiyawacha ukatafuta njia ya kuyazima. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekudhamini pepo. Leo mtu anasema waziwazi kwamba weka kule mimi nikae huku, turembeleane maneno. Hatuendi hivyo, tukutane tuamrizane, mimi nimeharibu wapi na wewe umeharibu wapi, vipi tunalitengeneza jahazi la sunna liende mbele. Fikisha kivyako ambavyo Allah anakuwezesha wewe na amekufikisha, na mimi nifikishe kivyangu ambavyo Allah ameniwezesha na kunafikisha, ili mbali tutakutana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aibu, dosari, majafafa yote sisi tutakiwa kuyazika. Hivi sasa imekuwa watu wameka mbali masufi, sasa sunna kwa sunna hivi imekuwa mbele, na hili linapelekea haya mambo yanapelekea hivi, mtu katika safu yao akikosea asiambiwe chochote kwa sababu ni mwenzao, lakini mtu wa upande wa pili hata kama yupo katika haki, maskini Dr. Islam, Dr. Islam maskini, si mtu wa majibizano na mtu yote. Bora angalau mimi naweza kuambiwa wewe wajibizana, wewe wajibu, wataja watu, bora mimi naweza kuambiwa hivyo. Kwa hiyo wewe hatukuachi tutakuandama, bora mimi naweza kuambiwa hivyo. Hiwarun ma'a hadha al-fata, mimi naweza kuambiwa hivyo. Lakini maskini mtu kama Dr. Islam yupo anafanya da'wa zake, hataji watu, anakwenda analingania sunna, anapinga bid'a, anapinga ushia, na yeye pia amemkumba. Nakwambia ni leo hivi nakuja hapa msikitini, natoka nyumbani, Sheikh Salim Barahiana ananitumia ambaye msikize kasema mafuta yeye anafanya hivyo. Hii inapelekea mtu katika wao anaweza akafanya kosa kubwa, akanyamaziwa kimya. Mtu wa upande wa pili anamuona huyu si katika sisi, hata kama hana kosa akaambiwa hayo umeweka pembeni, hani katika madhara anayotudhi. Na wallahi nimefika katika mji wa Tanga, nimehisi katika jambo linalosumbua kubwa ni hizi harakati za kijadida. Yani kila pahala ninapopita katika kila msikiti ninaokwenda, lazima nukta ya ujadida itatajwa. Hawa masalafia ya jadida, hapa masalafia wapi, lazima nitaambiwa hapa tusumbuliwa na hichi, hapa tusumbuliwa. Yaweza wakakaa na wazee tu hivi, mnakula chakula hivi, tumealikwa kuna pahala, basi stories zazungumzwa hivi, ah jamaa wasumbua, unahisi sasa kwamba da hili jambo linakera watu. Kuna watu wamefanya makosa makubwa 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 ya kupwa na ya kuja, hawajaambiwa chochote, lakini kina doktor maskini wametolewa katika sunna kwa sababu tu ya tofauti msao.